pia kuhusu wale watoto ambao waliona uchi na baba yao. Kuona uchi wa mzazi si mchezo. Kumbe inaweza leta laana mpaka, wacheni tuone laana ni kusema nini. Laana kumbe ni kusema, umeangalia tu uchi wa mzazi wako, laana inakuingia straight away. Siku kwa ninajua mpaka una hate mpaka watoto. Ushaona uchi. So, hiyo kusema ati sasa wewe uliona uchi. Umeona uchi wa watu. Wase tena unasema unapenda wa mamas. Meaning ni age ya your mother. Wewe, tukorada sako sana. Siku gani utapenda kukua na watoto. Already, ni kama nilana, uwezi angalia mwili wa mzazi wako. Not unless ukue na emergency. Emergency namaanisha kitu kama ugonjwa. Na wende uko qualified wa kutibu hiyo ugonjwa. Daktari peke yake. Hizi vitu zingine hizi. Na sana sana hata kutreat mama yako inakuwa ni ngumu. Unaenda na treatwa na daktari mwenzako. We mwenyewe kutolewa na mama yako manguo hivi umutreat. Ni emergency. Tafadhali. Tuelewane. That's why imefika mahali unasema sitaki watoto. Kwa si umeangalia uchi za watu karibu wote. Yeah? Karibu. Karibu wote. Nataka kusema hivi. Huyu kijana akisema hataki watoto na hata hataki kuoa, hata kama ni wewe ukiwa huyo kijana, unaweza fanya nini? Umeguza wanawake wote, eh? Unajua mgani mzuri mgani mbaya? Wewe touch, una touch wanawake wote. Wanawake umesema sijui umetouch wangapi. What do you expect? Usha touch wanawake Kenya hii hata ujui namba, utajuaje mzuri anakuanga aje? Ushachanganyikiwa. So unasema utawahi oa na utaki hata watoto. Cause wewe umechanganyikiwa. Tachia mwanamke the real one, you don't know. Cause what most of them wale wanakuja hapa wanakuja na fake touch. Eh. Ana fake hata ana fake sana. Ana fake akikuja kwako. Sasa hata wewe kujua mwanamke msichana ndiye mzuri ama mama ndiye mzuri, ushachanganyikiwa. So usituambie hapa utaki watoto. Ingine hata inaweza kuwa laana imekuingia kwa ajili ya kuona uchi za watu wakubwa kukuliko. Haufai. Mtoto hafai kuona uchi wa mamake ama baba yake. In short, huyu kijana kama ataendelea kusema aweza na ikuwe ni ukweli na hataki hata watoto, tutajua ni kitu hata kitu inaitwa laana kwa zile kazi yamefanya ya kushikashika wanawake. Hakuna siku unachukua bibi uende uoe. Utajuaje bibi mzuri na wote wanatoa manguo na kutolea manguo wote, karibu wote wanakutolea manguo, unajuaje mzuri? Unajuaje? Ushachanganyikiwa, that's why. Ni mimi niko on your side. Uwezi jua wa kuoa. Na hata ukiamua ni kuanza kuzaa unafukuza customer. Uanze kuleta mwanamke hapa umefukuza customer. Kijana please. Hiyo ni saidi yako, lakini mambo na kusema umetolewa na wanawake wengi manguo means a lot. Inamaanisha kuna kitu imekuingia, a certain spirit imekuingia yenye mpaka imekufanya uluse. Nasema nini? Uluse kitu yenye ina attractingi mwanaume kwa mwanamke. Yo usha lose. Wewe ujui nani mzuri nani mbaya. Wote wanakuja wakiwa brown hair, wengine black smart sana. Wewe hata umechanganyikiwa. Kijana hakuna siku nataka hata kusaa basi. Kama ile kitu umeongea ni ya ukweli na imetokana na roho yako. Hiyo ni kutokana na zile touches umetouch wanawake. Tunaweza hesabu kama laana. Na tuogopi tukisema hivyo. Haufai kuona uchi wa mamako. Not unless ni emergency. Massage ni emergency. Ni mguu amevunjika? Amevunjika mkono? Wewe wasichana, mkae rada. Vijana wenu wameshapotelea kwenye masaji. Be very careful. Wameshapotelea huko, mtafanya nini? Sasa nyinyi muende masaji. Mkienda mnaguzaguzwa na mnaachwa. Yeye hataki kuoa, tuelewane. Hataki kuoa. Wewe hapa. Hapa kwa umesema unachukia watoto. Wewe wamama hoe, mko wapi? Wenye mnaenda kutibiwa huko hiyo hozi. Eh, mko wapi? Inakuwaga hosi ama inakuwaga nini? Eh? Mkae rada zenu. Eh? Nyinyi ndio mnapea vijana vichwa wa mama. Shame on you. Kama you are after only massage na sio vitu zingine ama kutibiwa. Eh? Kama ni hiyo, tenda mema nenda zako. Enda upeleke pesa zenye unapeleka. Ukishapeleka pesa zenye unatoka uende. Nyinyi mnapatia kijana kichwa mpaka anasema apendi watoto. Wewe kijana unasema upendi watoto? Eh? Uko na miaka ngapi kijana? Na upendi watoto?
Waacha wale wa vijana wako na upusi wa kusikilize. Waseme pia hao wapendi watoto. Mkishagonga huko 36, mumeanza kutoka na wazimu si kukua na wazina watoto. Wee, kijana wacha kushinda ukitustua stua, ukisema upendi watoto. Hujafika miaka ya kukua na watoto. Eh? Unaanza kusema sipendi watoto. Mtu mwenye apendi watoto ni mtu wako 50. Nani? Huyo akisema apendi watoto tunaona ni kama ni ukweli. Lakini wewe bado uko kwa ale that is. Unasema sipendi watoto. Ai. Na nyinyi mmekuja sana. Eh? Na ndio maana kazi zingine zinafanyika hapa. Ni kazi zingine za upusi. Ile kazi umefanya ni mbaya sana. Hmm? Unasema unapenda wa mama. We, mama yote, kuja hapa. Mama yote ambayo unakuja, unakuanga, unaenda huko. Na sana sana wale watu wametikiwa advantage. Ni wale watu ambao ni singles. Na wale married, na wale single married. Hao ndio wametikiwa advantage. Let me tell you. Wewe ukiendelea kuenda kwa hiyo, hiyo hospitali, ama munaita gym, I don't know. Nastaki kujua. Eh? There is no way. Hizi vitu ni za kizungu bwana zimetoka wapi? Hizi vitu ni za wapi? Hizi vitu za kizungu zimetoka wapi? Unajifanya ni mkona ati ni masaji sijui ni nini. Zimetoka wapi hizi vitu za kizungu? Na kama ni hivyo zipango na grade. Zipango na age. Eh? Zipango na age. Mejikosea heshima sana. Eh? Unaenda aje kutoa nguo kwa mtoto wako mbele ya mtoto wako ati ni masaji unafanywa ati ni professional. Ati ni professional. We, kama ni hosi tutaanza kukubali. Lakini kama ni vitu zinaitwa masaji wacheni. Na wewe kama unajua unaendanga huko kutengenezwa. Eh, sijui ni masaji sijui ni kitu gani unaendanga kutengenezwa huko. Eh, tunataka kukuambia siku ya leo kama uko na mtoto na unaachaga mtoto kwa nyumba yako. Make sure usikai kanyanga huko na mtoto. Hapendi watoto. Lakini miaka yake ya kupenda watoto iko karibu kufika. Na nyinyi wanawake nataka kuwafesi saa hii. Kwani nyinyi hamkuwagi smart? Kwani nyinyi hamjui kijana ni kazi anatafuta? Unajua kijana hata kama ni wewe umeanza kazi ya massage, useme tu uko married leo kazi imeisha. Wanawake hakuna mtu atakaribia hapo. Unani atakubali umushikashike na bibi yake akuje akukute? Eh? Lazima huyo kijana aendelee kusema ako hataki watoto na hataki kabisa na haoi. Eh? Na hata haoi. So wewe, mama, wewe ndiyo mmempatia huyo kijana kichwa sana. Na hiyo masaji, I don't think ni real one. Hizo bado tuko na wasiwasi. There is no way utaenda utoe manguo na ni mtoto wako. Ati nyinyi ndiyo munaenda masaji huko. Anajua masaji, sijui amesomea. Amesomea kitu gani? Amesomea kitu gani? Munasema amesomea. Nyinyi yote mmemwagika huko. Masaji zimejaa huku, nyinyi yote munaenda kumwagika mahali pamoja. Unafikiria atawahando na mna gani? Lazima waambie hataki watoto na hata hataki kuoa. Ndiyo kila mtu wakuja akiwa. Wewe buji ulize. Hii ni deal. Huyu kijana anaweza kuwa hata akona watoto kama watatu. Eh? Na ameambia mama yake wewe sikuachi lakini sikuji kwako. Wewe kanyangia story. Eh, kanyangia tu story. Eh? Wewe nataka ukanyangie tu story. Usijaribu kuleak in any information. Nitakuanga saa zingine na surprise na potea na kuja. Lakini wewe usikawai ongea hii story. Na family members the same wamesha wekwa rada. Nyinyi musikawai leak information. Mimi sina bibi, mimi sina watoto. Ebu jiulize kosa kona majirani wanya wakona watoto. Anakaa aje na watoto. So nyinyi watu wa masaji mumewekewa nini? Kuna ile karatasi mumesoma hapo. Eh? Qualification ya mtu ambaye anataka kufanyiwa masaji. Ni mtu mwenye ataenda bila watoto. Kwa si unasikia imesema kiachua mtoto hata dakika mbili ya anatoka na wazimu. So hakuna mtu ashawahi kanyanga huko na mtoto. Meaning wala watu wako huko ni single. Mtu amejiandikia mpaka msichana wa nyumba akaacha watoto wake. Eh, tunasumbuana nini? Kijana anaweza kuwa kana family na alipata family kitambo sana. Sasa ni mambo na biashara. Nyinyi mchanduke. Kijana atashinda akiwaambia ako kazi. Nyinyi mukajua tu ako na bibi amuta kanyanga hapo tena. Mukajua tu ako na watoto amuta kanyanga hapo tena. Kwa si mnataka muende nyinyi ndio watoto. Nyinyi ndio mabebs. Eh, nyinyi wote ndio mabebs. Munaenda hapo atakosaje kuwadanganya na waambie hana watoto. Hmm? Nataka kusema hivi. Watu sio wajinga. Kijana
Hata ushago kwenu unaendaga unamaliza hata 2 days. Hakuna watoto hata wasista yako. Unasema wewe huwezi kaa wana. Wewe unaenda unajifungia kwa nyumba. Kwani wewe unaenda unajifungia kwa nyumba? Na tena pia ukiwa na huku kwa watu, utembei na gari. Hata kama uko na gari yako. Kusema tu wewe jirani zako hawana watoto. That's what you mean. Nataka kusema kijana this time round unataka kutuambia vitu as make sense. Lakini kulingana mimi mtu very smart. Najua uko kwa biashara. Najua saa hii ukatoboka useme niko na watoto na hata niko na bibi. Wanawake 0.5% ya watu wanakujanga huko. Wanataka kujikata. Hakuna mtu atakubali mshikashike anaona bibi yake yako hapo. Eh? Atakuwa na wasiwasi. Eh? Hizo wasiwasi ndio zimefanya uende social media na utangaze upendi watoto. Ndio mtu afikirie hata hujawahi pata watoto. Lakini wewe unaweza kuwa na family. Na kama huna family sahihi, ni pesa unatafuta za kuweka mizingi za kupata family mpya na utakuja kutusurprise na mwanamke. Okay? Na watu wenu, masiza zako wako na watoto, unaishi aje? Uendagi mishamani hiyo? Uendagi mikutano? Na kama unaendaga mikutano, utaenda mikutano namna gani? Eh? Ni wapi hakuna watoto? Generation ndio hiyo. Utakosaje watoto mahali popote unatembea? Maybe kwa hiyo ofisi yako yenye huko ndio hakuna watoto. Lakini nje kila mahali kuna watoto. Eh, na kama huna watoto sahi, utaenda kuwapata. Na hata wewe ukifikisha 50, wewe utakuja kuoa siku moja, wacha kutuenjoy. Wewe uko kazi hata tunasikia ni kazi. Na nyinyi wanawake kaeni rada. Pesa zenu zimeplania na muoni. Hmm? Si ni pesa zenu wameplania? Eh, msiseme sikuambia kijana ni pesa anatafuta. Na kama kijana ni pesa anatafuta, wacheni atafute na njia yote. Wacheni aseme apendi watoto, wacheni aseme hata hawezi oa. Eh? Saa hii atafika ajifanye ni kama yeye ni gay. Ndio pesa isiingie. Kwani nyinyi amchanuki? Aha, sisi ni Wakikuyu. Kulingana na venye ninaona hiyo ground ni ya Wakikuyu. Wako kazi, wako biashara. Maisha ya siku hizi ni biashara. Asanteni.